mambo yaliyojitokeza tarehe 24 na 28 ni mambo ambayo TLS kwa mtazamo wake imeona ni mambo yanayoathiri, sio tu kuathiri, yanadogodesha uzito wa muhimili, mantiki ya utawala bora na dhana ya utoaji haki katika taifa letu. Vitendo vyote vya namna hii tunavilaani kwa lugha kali inayostahiki na havifai kufumbiwa macho katika jamii yetu. Ndugu wananchi, kuna mambo kadhaa yaliyojitokeza. Jambo la kwanza, uvunjaji wa sheria na katiba uliobainika. Kwanza, swala la uvunjaji wa haki ya usawa mbele ya sheria. Jambo hili limefanyika ambalo tumeshuhudia kukamatwa kwa wateja wa mahakama. Unajua mahakama ina wateja wake, na mahakama ipo kwa ajili ya wateja wale, sio kwa ajili ya wakili au kwa ajili ya polisi. Ni kwa ajili ya kuwapokea wateja wake na kuwapa huduma yao ya haki ambayo hakuna mahali popote inapotakiwa kupatikana au kuonekana ikipatikana isipokuwa katika mahakama iliyo wazi, mahali panapofahamika, panapozoeleka, na kama kuna kubadilika basi mahali ambako jamii imejulishwa kwa mujibu wa utaratibu kwamba mahakama hii ya wazi itakaa mahala fulani na sio vinginevyo. Kwa hiyo mwananchi anapoenda mahakamani ni mteja wa mahakama. Kukamatwa kwa wananchi kwa wingi tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2025 bila kufuata misingi ya kisheria na kwa kuonekana kuzingatia misimamo ya kisiasa ni kinyume na ibara ya 13 ya katiba inayolinda usawa mbele ya sheria na kupinga ubaguzi wa kisiasa, na vile vile kinyume ya ibara ya 14 ya katiba inayolinda haki ya kila mtu kuishi na kulindwa na serikali. Kazi ya polisi anapokuwa mahakamani ni very limited: kuleta wahalifu walioko kwenye mikono yao, kushiriki kwenye hatua za kimahakama kama anavyoelezwa na hakimu. Maana nimesikia kuna watu wanasema mahakama imekuwa compromise. Mahakama hauwezi, kwa lile lililotokea Kisutu sio la mahakama, ni la hakimu. Yule ndio mwenye mahakama yake kwa wakati ule, ndio anayetakiwa kulinda wateja wanaokuja mbele yake, na kama kuna maagizo yoyote anaanza kuzungumza na mawakili, mawakili wanazungumza na wateja wao. That is a practice. Hakuna interaction yoyote ya OCD na hakimu anaendesha kesi kabla mawakili hawajapata taarifa hiyo. Lolote linalofanyika hivyo ni kinyume cha sheria na kinyume cha katiba, na ni dalili za kuingilia uhuru wa mahakama na kuifanya mahakama kama kikaragosi hivi tu. Kwa hiyo sisi tunaona hapo kulikuwa na uvunjaji mkubwa wa sheria na haki za wananchi waliofika mahakamani. Vile vile uvunjaji wa haki ya uhuru wa mtu binafsi bila kufuata masharti ya kisheria. Sheria yetu inaruhusu mtu kukamatwa bila warrant kwa aina ya makosa. Hakuna kosa la kwenda mahakamani katika nchi hii lililowahi kutungwa na bunge. Hakukuwa na amri yoyote ya hakimu ya kukamatwa ambayo mpaka leo tumeletewa kama TLS au kuoneshwa kwamba wanaoingia Kisutu wakamatwe. Hatuna amri yoyote ya hali ya hatari iliyotangazwa na rais katika nchi hii, ambaye ndio mtu pekee mwenye ruksa ya kufanya proclamation kwamba maeneo fulani hakuna yoyote anayetakiwa kufika kufanya kazi za kiraia kwa sababu fulani za kiusalama. Hakuna. Hakukuwa na zuio lolote halali la kiusalama lililohalalisha nguvu kubwa zilizotumika kukamata wananchi wale ambao tunatumia jitihada kubwa kila siku
sisi TLS na wadau wengine kuwahimiza watu wakiwa na migogoro waende mahakamani, wahudhurie mahakamani kujifunza nini kinaendelea, wafike mahakamani kujua na kuona haki zinavyofanyika. Ndani ya masaa machache watu wachache wanaingia, wanaleta vurugu, mpaka wakili ukimuona mahakamani ameutafuta uwakili for more than 10 years, anaendesha uwakili kwa gharama kubwa. It's not just a person. Unaenda unapiga wakili na kirungu unasukuma nje ya mahakama. Wakili hafanyi kazi uwanja wa Taifa wala hafanyi kazi Central Police. Wakili eneo lake la kazi ni mahakamani. Lakini tumeshuhudia hali ya ajabu isiyoheshimu utawala wa sheria, hali yenye kuvua na kuiweka nje nchi uchi kisheria. Na ajabu kabisa unaona bungeni, ajabu kabisa unamsikia waziri anasema hili ni sawa. Nitaeleza kwa nini si sawa, kwa sababu ndio kazi yetu sisi TLS. Vile vile uvunjwaji wa haki ya uhuru wa mtu kwenda atakako. Tumeshuhudia watu wakikamatwa, wanapelekwa. Tumezoea mhalifu, sheria inasema ukimkamata anafanya cognizable offense, mchukue mfikishe haraka, kama sio mahakamani kwenye kituo cha karibu cha polisi. Hatuna sheria inayotupa sisi mtu kukamata mtu kuzunguka naye kwenye gari na kumtupa mtaani, au kumkamata kwenda kumtupa raia kwenye msitu fulani. Alafu mpaka leo hatujapata maelezo ni kikosi gani kilihusika kukamata wale raia mahakamani na kwenda kuwatupa porini. Hii ni aibu kwa utawala bora, na ni kitendo ambacho nilitarajia waziri wa mambo ya ndani au amechukua hatua, na asipoweza kuchukua hatua katika hili awajibike, kwa sababu haya mambo ndiyo yanayoipaka matope nchi. Hii nchi sio kwamba tuna sheria mbaya kiasi hiki. Soma sheria zetu nzuri. Hizi sheria zetu jamani si mbaya kiasi hiki. Kuna watu makusudi tu, kwa jeuri, tuna kiburi tu, wanafikiri wa Tanzania ni punda au ng'ombe wa kuswaga jinsi wanavyoswaga. Hata kama una silaha na magari mapya hujawahi kupiga, au una mbwa mpya hujawahi kuona akiuma mtu, usitamani kuuma. Basi tafuta hata mazingira mengine, lakini usitafute kwenda kuuma watu wanaoenda mahakamani. Kweli unabeba mbwa kwenda kuumisha mlipa kodi? Tuna jeshi la polisi linabeba wananchi linapiga na kutupa vichakani. Alafu narudi nyumbani watoto wako wanakuambia baba pole na kazi. Utasema asante? Kwa nini hatuwasaidii viongozi wetu? Kwa nini huku ni kuwasafisha viongozi wetu kwa kuwapaka kinyesi? Na inawezekana ni jitihada za makusudi tu. Inawezekana kuna watu wanajua kwa nini wanafanya vitu vya namna hii. Kwa mambo haya sisi TLS tumeyachukulia kwa uzito mkubwa. Tunayakemea. Na tunasema hatutayafumbia